Baada ya siku mbili za kampeni za kisiasa katika kaunti za Bungoma na Busia kiwa pamoja na vigogo wa muungano wa One Kenya Alliance, kiongozi wa chama cha NC Musalia Mudavadi leo alikuwa mjini Eldoret alikohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la St Jude Huruma katika kaunti ya Uasin Gishu. Mudavadi Jumapili leo akisisitiza umuhimu wa kuwa na usawa kwenye kutekelezwa kwa sheria na kanuni muhimu nchini, akisuta baadhi ya wanasiasa wanaotumia magari ya usafiri wa wanafunzi kwa kuwasafirisha raia kwenye mikutano ya kisiasa. Kauli yake ikielekezewa tetesi za Ijumaa wakati wa ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Nyeri. We have seen double standards in this country. Why are school buses being used to ferry people for political purposes? So what happens if there's an accident? Mudavadi akiwataka Wakenya kuimulika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IBC kwa karibu sana, akisema kuwa ni jukumu la tume hiyo kuhakikisha kuwa linaandaa uchaguzi wa haki na wazi ambao utafikia kupatikana kwa viongozi ambao watayajali maslahi ya Wakenya wote. Mudavadi akijipigia debe kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022. Tunataka uchaguzi wa haki na ukweli. Tunataka kusikia kura za Wakenya zimeibiwa. Tunataka tuwe na viongozi ambao wataweka maslahi yetu mbele. Kinara huyo wa ANC ambaye imekuwa mstari wa mbele kuendesha siasa za uchumi wa taifa amedokeza kuwa lengo kuu kwa sasa ni kuhakikisha nafasi za ajira zinaongezeka na biashara kupanuliwa pakubwa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. I would like us to divert the debate in this country to an issue-based conversation. Look at the question, the plight of the farmer here. What are the costs of his inputs? And what is his price after he has planted? Is he going away with a positive balance sheet? Or is he going away with a negative one? Katika ziara fupi mjini Eldoret, Mudavadi ameendelea kurai ungwaji mkono akiwataka Wakenya kumchagua kuwa rais mwaka 2022 katika siku tatu eneo la magharibi akiwa na muungano wa One Kenya Alliance. Mudavadi alitoa wito kwa Wakenya kwamba ni wakati mwafaka wa kuwasaka viongozi bora.